internet toka pande fulani hivi za unyama nyamani mwone tunakuaje shwari mambo ni gani sure pande za wapi hizo mimi natokea pande za huku Kigoma Uvinza hapo nakubali goma gani leo mimi napiga nyimbo yangu mwenyewe tupe okay oho unataka ipi bongo flavor ipa yote sikia sasa kwa hapa mjini sina kaka wala dada nimekuja usaka pesa sio makahaba sina mchongo na waza kukaba siwezi na imani lio jaa sio haba maisha yangu akibachila nikipata kidogo gawana na masela uko kita wananiita Stefania Gisilenji napanga napangua maisha yana chenji leo masikini kesho tajiri nimekosa mtaji na hangaika kujiajiri matajiri nao wamenisusia magetoni sina hata 100 zidi umaskini niache umaskini niache